mwendelezo wa huduma ya kanda ya ulimwenguni kote ya ndugu William Branham. Basi Hezekia akageuza uso wake ukutani na kulia kwa uchungu. Sasa sikilizeni, ni nani aliye mtu mkuu zaidi katika taifa? Mfalme. Vema, kwa nini hakuzungumza na mfalme wakati huo, ikiwa mfalme alikuwa akizungumza uso kwa uso na Yehova? Mazungumzo yalikuwa kati ya mfalme, au mfalme alikuwa akizungumza na Yehova? Kwa nini Yehova hakumjibu moja kwa moja mfalme? Kwa sababu yeye ndiye mtu mkuu zaidi katika taifa na mfalme wa taifa lililo kuu zaidi ulimwenguni. Na hapo mfalme mkuu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, alikuwa anazungumza na mfalme, au mfalme wa dunia alikuwa akizungumza na mfalme wa mbinguni. Na ndipo yeye anarudi na kumtuma nabii wake arudi. Ajabu, sivyo? Unaona? Kasisi William Marion Branham. Mpendwa neno juu ya neno. Makanisa mengi yametatizika, yana mshangao, yameduwazwa, yamepigwa na butwa, yamefadhaika, yamechanganyikiwa na hata kushangazwa na kila kinachoendelea kwa hawa watu wa kanda kutoka ulimwenguni kote kila Jumapili. Ni muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo, tukiketi katika uwepo wa mwana kuivishwa, tukijiweka wenyewe tayari. Bwana harusi wetu wa mbinguni amekuwa akituambia yote kuhusu makao yetu ya baadaye pamoja naye. Majuma machache tu yaliyopita alituambia, dunia hii si makao yako, ni Edeni ya Shetani. Nami nitaiteketeza kwa moto. Wewe ni kipenzi changu ambaye nimekuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwa bibi harusi wangu. Sasa Jumapili hii nitakwambia yote kuhusu unyakuo wangu unaokuja hivi karibuni. Tuko chini ya matarajio makubwa sana. Tunaweza kulihisi jambo hilo hewani. Mambo yanatukia haraka sana. Vile vile hasa Biblia ilivyosema ingetendeka katika siku hii, inatendeka siku baada ya siku. Mbona inalundikana upesi sana huko nje katika yale majangwa na mambo yanayotendeka? Hata nisingeweza kufuatilia jambo hilo. Tuko karibu na kule kuja kwa Yesu, kuunganishwa na kanisa lake, ambapo neno linafanyika neno. Haya yote yanatendeka kwa ajili yetu, bibi mteule wake, bibi harusi wa siku hii. Sisi ndiyo pekee tunaoona mambo haya yakijifunua. Ametuchagua tangu zamani kwa ajili ya wakati huu, na hakuna mtu yeyote anayeweza kupachukua mali petu. Sasa sisi ni wana na binti waliodhihirishwa ili tuweze kushirikiana naye. Hicho ndicho yeye anachotaka. Sisi ni neno juu ya neno, chembe hai juu ya chembe hai, uwai juu ya uwai, na kimo kikamilifu cha bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo. Kama unalo hitaji, litamke. Wewe ni neno juu ya neno. Usiangalie utusitusi huu katika ulimwengu unaotuzunguka: magonjwa, maradhi, mauaji, kukata tamaa, ukichaa wa watu ambao hawajui ikiwa wao ni mwanamume au mwanamke. Sisi ni bibi harusi tuliochaguliwa tangu zamani. Tumesabiwa haki, bibi harusi aliyedhirishwa wa Bwana Yesu Kristo. Usiogope lolote. Kuwa mwenye furaha na kushangilia. Muda umekaribia. Tunajiandaa kuondoka kwenye nyumba hii ya wadudu. Utukufu. Njoo ujiweke tayari pamoja nasi kwa ajili ya
unyakuo. Jumapili saa 6 mchana, saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Tanzania. Kamwe hutabaki kama ulivyokuwa, ndugu Joseph Branham. Maandiko ya kusoma kabla kusikiliza ujumbe ni Zaburi sura 27 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hili linahitimisha barua kutoka maskani ya Branham hadi Jumatatu weekend ya Pasaka ya mwezi wa 4 tarehe 3 2023 utakapopokea tangazo kwa ajili ya weekend ya Pasaka. Mungu akubariki na shalom. Anwani za kusikiliza kanda moja kwa moja katika maskani ya Branham na kwa ajili ya inchi za ngambo katika Sierra Vista Fellowship.